Hata haki ya Rex, huyo askari alikuwa na mkubwa wake. Kuna jamaa kule Nairobi ambaye ni kamanda wa polisi anaitwa Bungei. Bungei kwa miaka miwili ambayo imepita ameua watu zaidi ya 200 katika kaunti ya Nairobi. Tunataka huyo kamanda wa polisi anaitwa Adamson Bungei na yeye ajikute kizimbani akijibu mashtaka kwa ajili ya damu ya watu kama Rex. Huyo Adamson Bungei na yeye ana mkubwa wake ambaye ni Inspector General wa polisi, Bwana Koome, na wewe pia lazima haki ikufikie, uende mahakamani na wewe ufungwe. Huyo Inspector General wa polisi na yeye ana mkubwa wake anaitwa Kindiki. Kila siku akisimama ni kutisha wananchi na kuambia polisi waue wananchi jinsi ambavyo waliua Rex. Tunataka na Kindiki na yeye, kama kutapatikana haki ya Rex, Kindiki lazima na yeye pia haki imfikie. Na huyo Kindiki ana mkubwa wake. Mnamjua? Mnajua mkubwa wa Kindiki? Kama tunasema justice for us, lazima Ruto must. Lazima Ruto must. I want to remind you, Ruto, that instead of pursuing your selfish political ambition on X-Space, you should come here and let us have a conversation by the grave of Rex. We don't need to have a conversation with you on the X-Space. We want to converse with you by the graveside. Rex died fighting for our nation. Other Kenyans died. Other Gen Zs died fighting to liberate this nation. Because the cost of education is high. Because if you go to our hospitals, there's no medicine. Because our farmers, our children are going without food, are going hungry, are hungry in this nation because there is no food. Because you are selling fake fertilizers to our farmers. And to your surprise, they are even selling, they even supplied us the money which was meant for tear gas. They ate it. They supplied us with fake tear gas, and that tear gas even caused harm to a police officer and made that police officer lose both his arms because of the money that you ate. The death of Rex Kanyike Masai will not go down in vain. He has contributed to change the way this country is governed forever. Mwaka jana, watu vijana 75 walilazwa chini na bunduki za risasi la Koome na Bungei. Mwaka huu, huyu kijana wakiongoza majensi katika maandamano yenye amani tupu, walibeba tu chupa ya maji, bendera ya Kenya. Kwanza ni halali, si halali kabisa kumpiga mwananchi wa Kenya ambaye anajifunika national flag. Bendera ya Kenya is sacrosanct. Kijana akauawa, lakini Masai kwa wa kwanza katika yale ambayo yametokea kama mauaji ya vijana 41, akanukuliwa jana kwa runinga akisema kwamba wale ambao waliingilia maandamano ya vijana wa Gen Z walikuwa hirelings na wanasiasa fulani fulani. When I was called by Mr. Gaido, I told him, tell them that is called hogwash. If you have evidence that any of the national leaders have been involved with Gen Z, do not hesitate. Tuko tayari, tukamate, tuone exactly what it is, what evidence you have. Atuogopi, we love this country. What has happened instead? Nina kijana ambaye anaishi Gachie. Aliona watu wa Gachie, a lot of them walikataa, lakini wengine wakapatiwa marungu na pesa. Pesa, kwendeni mukaribu maandamano ya amani ya Gen Z, vijana waonekane wao wamegeuka kuwa wahuni.
This has been state-sponsored terrorism. Kuharibu maandamano ya amani ya vijana. X and the others have to die for the country to start listening to them. Rex amekufa kama shujaa. Huyu mnamuona hapa. Ukishikanisha damu yake na yangu ikienda, mtakuta mwindi ya mbingu hapa. Mwindi ya mbingu. Mwindi ya mbingu. Mwindi ya mbingu came from this. Mwindi mbingu alitoka hapa. Hapa Ngelani, hapa Machakos. Rex is a hero. Rex amekufa kama mwindi ya mbingu, and I want to tell the MCAs who are here, tuende tupange, tupitishe mswada, tuite barabara moja katika county government ya Machakos. Rex Masai. Mr. President, it is very important to listen to people. It is very important to listen to people. We lead these people. Na kuziweka chini, tusikie vile watu wetu wanasema ni kitu ya maana. It did not have to get to this. Lakini hapo tumefika, tunamwachia Mungu.